Na karibu katika Dira ya Dunia kwa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nikikuletea takribani dakika 30 za habari, uchambuzi, maelezo, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vile vile pia tutakuletea habari zilizogonga vichwa duniani na nyingine nyingi. Lakini pia usisahau kututumia ujumbe mfupi wa maneno katika ukurasa wetu huu wa Facebook, na tutausoma hapa ujumbe wako na mengine mengi. Lakini pia katika michezo leo nitakuwa na Peter Musembi hapa akikuletea habari za michezo na burudani. Vile vile tutaongelea masuala ya hali ya siasa ya kuje kule nchini Tanzania. Tutakuwa na rais huyu wa wanasheria, atatuambia hali ya siasa ikoje kule nchini Tanzania, na mengine mengi tutaongea hapa katika Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka hapa London. Tutarudi hivi punde kwa habari kamili. Asante na karibu katika Dira ya Dunia idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nikikuletea takribani dakika 30 za habari, uchambuzi, maelezo, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vile vile pia tutakuletea habari zilizogonga vichwa duniani na nyingine nyingi. Lakini pia usisahau kututumia ujumbe mfupi wa maneno katika ukurasa wetu huu wa Facebook, na tutausoma hapa ujumbe wako na mengine mengi. Lakini pia katika michezo leo nitakuwa na Peter Musembi hapa akikuletea habari za michezo na burudani. Vile vile tutaongelea masuala ya hali ya siasa ya kuje kule nchini Tanzania. Tutakuwa na rais huyu wa wanasheria, atatuambia hali ya siasa ikoje kule nchini Tanzania, na mengine mengi tutaongea hapa katika Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka hapa London. Tutarudi hivi punde kwa habari kamili. Asante.